hivyo. Kwa watu mpaka wakawa washazoea ile hali. Akilia tu huyo tayari huko. Akilia tayari Shamsa tena. Kuna ndugu yangu huyo ni Shamsa tena. Yaani hadi ndugu yangu mmoja alimdm huko Facebook wapi Instagram alimwambia hebu muache mwenzio unajisikiaje yani kumtoa machozi kila akawa anajibu jeuri mwenyewe ilifikia kipindi pia anani. Yaani kwamba yule mume wako yeye ndio nishamchukua ila nataka nimwambie tu hongera zake. Yeye ni ameshinda. Yaani ameshinda kwa hilo nampongeza tu vizuri. Ila yule ni mwanaume, alafu mimi ni mwanamke ambaye alinipenda sana. Alafu hii ni dunia inazunguka. Kwa kwamba sifikiri labda yeye ameshinda. Shamsa aliwahi kuolewa akaachika. Kwanza